Aba buatani akuruwa se sekta yechisemi nigo boigo bato girumu ruberiumu yewa masomo CBC uyiba atebirumu na nigo okwariga ni aboro kigwa asobo gima boribosyo aseba konyora libaga yogo sege tuwa na kumanya emiremo aoya maboko ilatiko bakonya asema tukaribosyo. Wakura wa nomu sub county director wechisemi kuruwa kisi South Hospital were uyibu igo baka utarajiskuru aao nigo baboli ya boiboli kutumike niwe ya bobu ya seme iga yeru sayumu tinyuku mnakabire na kubaboli ya kubalindaba na bapa chinga kibara chikoba seru sentambe yumu tinyuku mnakabire. Ukwana ase skuru yoboroso ya Igo Sunika Comprehensive School kutoka imea Sunika Kisi South County ya Kisi asumo yigabwe masabo gochia saba na ba grade 6 na boigo kubikirwa chibuto kwa borokigo ba PP2 mu sub county director which semikurwa Kisi South Hospital were na boigo mo director we skuru yo Joshua Masire nigo ba tugira mu ruberi mu yebwa masomo CBC asekeje ba tebirumna nigo kwaligani ya borokigo bo ikirano eliyo gocha gwetenera asama tukare bosio. CBC ni system nzuri ambayo imeletwa kwa mashule zetu. Mimi nasema ni mzuri sana because itasaidia watoto wetu to be self-reliant, itasaidia watoto wetu kujua how to solve problems, to be critical thinkers, and also to, in terms of communication and collaboration, wataelewa kulingana na vile wameunda CBC. Kwa mwanzo mwanzo, hatukukua tunaelewa vizuri hii mfumo wa CBC, lakini vile kunaendelea, I think mawazo yetu yanaendelea kupanuka na tunaendelea kuielewa ya kwamba system ya CBC ni ile ambayo inasaidia watoto katika problem solving ambayo ni real time, ambayo ni inasaidia watoto wetu kukumbana na maisha vile yalivyo, sio ya ku deal maneno ya vitabu peke yake, lakini maisha all round. Nonya nabo were ni gatogiryo mukia bwe serikali boku yasire curriculum yenya ya masomo asabu igaburi chisukuru chonzi kwa ikirani aliaga neire kuruwa sewe zara yichi sahemi. Tunashukuru serikali kwa kutupatia madarasa ya grade 6, grade 9. Yako tayari, phase 1 imeisha, phase 2 karibu shule nyingi ziko kwa lintel na tunahakika by November shule zote zitakuwa na grade 9 classrooms. Ayana bo ni goba aburi ya baiburi kwenyora chinga kichoko sangamo na abana babo. Ane mwono chinga kichiru sentambe yomu tinyuko mna kabire liko chukwerusa na nani meremo asabana na kwerusa na nani vikore au au biobo salia. Sasa watoto wamerudi nyumbani, tunawasi wakae na watoto vema, wakisha kwamba wasichana wetu na vulana wetu wamelindwa vizuri. Mtoto akitoka nyumbani lazima kuwe na sababu, tena akirudi awe na sababu anatoka wapi. Ili tamu ikianza next year 2025, hatutaki kuona watoto wetu kama wamepata mimba ama wengine wamekataa kusoma, wameingia kwa boda boda ama wameenda kwa maneno ya child labor. Hiyo tunawasi wazazi mkae na watoto vema, na wakirudi muendelee kusupport shule zetu vile mmewasupport. Watoto especially wanafunzi wasichana wanakuanga na changamoto wakati wa likizo. So wazazi naomba kwamba mfike watoto wenu karibu ili wasije kupotoshwa na mambo ya move shetani. Napenda kwa advice wasazi ni kwamba take a long holiday ambayo serikali imetupatia kubondi na watoto wetu. Kwa sababu wakati mwingi tumeachia walimu na mashule watoto wetu. Take time, mzazi kama unaweza take leave, ukue nyumbani na watoto. Kama unaweza jipatia wakati kidogo, pengine ukuje nyumbani mapema, ukae na watoto, you bond with your children. Onye na bao, masire ni gabo liri ya baibori kutumike ni baya babu ya chinga kichembe ga yomu tinye kumuna kabire, elio gocha kwerobe liyabu ya asumu wako gocha. Ningependa kwa advice wazazi ya kwamba, vile tunaendelea katika wakati wa Krismasi na first season, wajua ya kwamba January pia iko, so wakue kwa katika budget zao, wafakte ini ya kwamba January iko. Kudipotirieta TV, Inchenerik Maube.